mzima wa afya, lakini nilimwachia dadangu akampiga kichwani, akamvunja miguu, mikono, akampasua kichwa, na pia alilawitiwa vibaya sana mpaka alioza. Nimetoka Ilinga kufuatilia kesi yangu mtoto akiwa Muhimbili ICU pale Moi. Nimetibiwa pale, nimekaa sana pale Muhimbili kama miezi miwili. Lakini nimefuatilia haki yangu ndani ya miaka mitatu, wakawa wananizungusha, kesi inazunguka huku nikienda kufuatilia nashindwa, niko chini ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wameniweka chini ya ustawi wa jamii miaka mitatu. Mwaka jana wametoa hukumu na anasema kwamba kwa sababu mama wa yule mtoto ambaye alikuwa anamlawiti mtoto wangu ni mtu mzima mkubwa, alikuwa anashirikiana na mamake. Kwa hiyo kesi imeenda, hakimu amehukumu mwezi wa tatu mwaka jana. Anasema kwamba mtoto atalipwa fidia milioni 2 na mama yule aliyochapa mtoto atafungwa miaka mitatu kifungo cha nje, na kijana wake hana hatia kwa sababu mle ndani walikuwa wanaume zaidi ya wawili. Napata taabu, nateseka mheshimiwa. Nimekaa miaka mitatu kwenye kituo cha watoto yatima. Nimekaa pale nikaomba ustawi wa jamii, naomba niondoke. Nimeondoka, nimekuja kwako, nimekufuata mpaka huku Makambako. Ninahangaika na mtoto kila siku na kliniki Muhimbili kila baada ya miezi mitatu. Sijahudhuria mwaka uliopita wote kwa sababu sina uwezo. Na bima yangu imeisha ya 312,000 ambayo niliikata. Walitoa fidia milioni 2 ambayo niliishia kumuingiza mtoto kwenye CT scan, kupima nani masikio, macho. Kwa hivyo mtoto sasa hizi hawezi kufanya chochote, na Muhimbili wametoa ripoti kwamba mtoto hawezi kupona tena, atakuwa tegemezi. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa njia yoyote, sina pa kukaa, sina pa kushika, naomba mnisaidie jamani. Mtoto wangu huyo hapa amepoteza ila kabisa. Labda angekuwa Rais, labda angekuwa Makonda wa kesho, labda angekuwa Japipo wa kesho, lakini mwanangu. Pole mama. Lakini Mungu ni yupo. Aya mama, tutakupatia bima ya afya. Asante mheshimiwa. Kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana, shukuru daktari. Lakini la pili, wala usiumie. La pili, kesho unatakiwa kwenda kliniki. Shivio. Wapi? Muhimbili. Muhimbili. Aya, kesho utaenda. Sawa, shukuru. Alafu tutakutafutia na mtaji wa milioni 5. Asante. Uwe unafanya biashara ya ku ya kuendelea kumhudumia mtoto. Nashukuru, asante. Wala hata Mungu yupo. Amina. Lakini kikubwa zaidi, hao waliofanya, wewe tumwachie Mungu. Na tuendelee kumwombea mtoto wetu. Sawa? Asante. Bima yake unakatia wapi? Tunataka ukate ile kubwa nzuri ambayo mtoto akiwa na jambo lolote anaweza akahudumiwa. Mara kwanza nimekatia bima ya Dar es Salaam nilipokuwa kule kwa matibabu. Aya, naomba milioni 5 mchange hapa hapa. Mleki, unatoa shilingi ngapi? Aya, kwa Mleki nimepata. Mheshimiwa RC, nadaiwa milioni 5. Alasi 500,000. Mheshimiwa Japipo, 500,000. Mheshimiwa mkoa, ndio maana ulibaki. Mungu alikubakiza kwa makusudi. 500,000. Ushe kufikiria uwe na mtoto ambaye umemwomba Mungu kwa maisha yako, alafu Mungu amekupa mtoto, afu mwanadamu wenzako akafanya ukatili wa namna hiyo, alafu wanaopewa jukumu la kusimamia haki wanalifanya kama jambo la kawaida tu. Yaani kifungo cha nje na milioni 2 inarudisha nini kwenye hali ya mtoto huyo? Tafuteni kitu hapo. Anaweza kutoa 5,000, 1,000, 10,000. Na sisi tunamuomba Mungu kupitia sadaka tunazotoa akatulindie watoto wetu. Mekaa mno kwenye kimvuli hapo. Leta baba. Asante. Hakuna chombo cha kubebea hapa. Nipeni hata kanga tu au pochi ya mtu anayeaminika. Mshatoa. Haya baba. Asante. Angalau.
Ila mkienda kwenye mfuko mnatoa mmekunguta. Eh. Jamani, hapa tunaweka haya ni maombi ya ulinzi wa watoto wetu. Tunapompigania mtoto wa mwenzetu, tunapigania pia uzao. Dadangu njoo. Alemoa ameniahidi kwamba atamkatia ile bima kubwa. Unajua wakati mwingine wakati unatamka sio kwamba lazima uwe na kitu. Lakini alivyoongea machozi yangu na paka najisikia vibaya, unakuwa yani unapita unakutana na mambo ya watu unaishia kulia. Unatamani ungekuwa na uwezo. Lakini watu wamekuwa wanyama, hawana huruma. Ndio hivyo. Kwa hiyo namshukuru Alemo kwa kumheshimisha rais wetu, kwa sababu asingekuwa Daktari Samia Suluhu kuniteua mimi, na hata mimi singekuwa na uwezo wa kusimama mbele yenu. Hata nyinyi wenyewe mmenipa hii heshima kwa sababu ya Daktari Samia, si ndio? Na mimi nasema anayestahili heshima ni Mungu, rais wetu, mama yetu mpendwa Daktari Samia, na chama chetu, kwa sababu ametuelekeza tuhakikishe tunaponya mioyo ya watu angalau hata kwa faraja, si ndio? Niwaambie kilichotokea. Mungu ni mwema, kapata bima afya kubwa. Lakini hapa tulipo kwenye simu yake amepokea, na nyingine naingia sasa hivi, amepokea milioni 3,500,000 kwenye simu, na hapa kuna milioni 6,500,000. Kwa jumla dada yetu amepata milioni 10,700,900.